Chagua Kenya unayoivunia. Chagua Kenya unayoitaka. Tuungane pamoja, tujenge nchi yetu. Kenya ni moja, na sura ni moja. Tujiandikishe wote. Karibuni tena maze, tuko ndani ya debe. Ndani ya debe. Tarehe nane ni sikitoa mimi ya kuweka kura ndani ya debe. Maswali jana zilikuwa poa mingi, lakini time ikatuletea hitilafu kidogo. Hivi tumerudi. Kwa hivyo tuendelee na maswali zetu za leo. Kuna hiki tunaita voter's card. Ni muhimu kwa hii election? La, voter's card si muhimu. Kwa sababu jina lako, nambari yako ya kitambulisho ama pasipoti, picha yako iko ndani ya mtambo wa KIMS. Hiyo kompyuta ndogo utakayoipata kwenye polling station. Kwa hivyo usibebane na voter's card hata kidogo. Kwa sababu details zako zote tuko nazo. Naam. Jina langu ni Pastor Teresa Wairimu Thuo. Langu ni kuhusu wale watu ambao wana ulemavu. Kuna wale disability hawaonekani, watakuwa kionekana kutoka pale entrance. La pili, kuna yule yuko nyumbani hata pengine hawezi tokelezea kuenda kupiga kura. IBC na mpango gani kumtoa nyumbani kuenda kupiga kura? La tatu, how friendly are you? Unajua pia kuna ile humiliation. Unaenda pale, unahurumiwa. Sisi hatutaki kuhurumiwa. Tunajua kupiga kura ni haki yetu. So mpango wa IBC ni mgani? Well done. Wacha nikuambie, hakuna mlemavu Kenya hii mimi najua. Wakati wa kupiga kura, ati aambiwe atapiga ninio laini. Akifika tu ule mlemavu, utamwona watu wakimu. Hata wao wenyewe waliokuwa laini mwanzo watasema nishikilie hapo. Atahakikisha wanamsaidia aende. Alafu pia sisi tumetrain wale mapolisi watakokuwa wanahakikisha kuna usalama pale, na pia kuna wale maclerks. Tumewaandika tu ili waweze kuhakikisha ule upigaji laini unaambatana vizuri bila watu kuleta fujo. Pia hao wakikuona wenyewe waliona badge, watakushika kupeleke mbele na upige kura urudi nyumbani. Haya, swali lingine la humiliation. Ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyeomba awe mlemavu. Kuna watu wamezaliwa hata wakiwa wazima na wakapatwa na ajali tena wakawa walemavu. Na kuna wale wamezaliwa wakiwa walemavu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukimcheka mlemavu. Amujui? Bas, kuna msemo unamaanisha kwamba usimcheke kiwete. Ukimcheka kiwete walai kitakufikia. Kwa hivyo wa Kenya, nataka kuwaambia wote kwa ujumla, tukiona hawa watu walio na Kiingereza tunasema special needs, right, tuwasaidie waweze kusema, sababu si ni wao ndio kusema siku hiyo. Waruhusu waseme alafu warudi manyumbani. Asante. Swali la tatu la Triza aliuliza, tume huru ya uchaguzi na mipaka ina mpango gani ya kuwaleta wale walemavu katika kituo? Tungependa kusema kwamba vile ambavyo tu huwa wanajitoa kutoka point moja hadi nyingine katika maisha ya kawaida, watajilete kwenye kituo. Aha. Lakini wakifika kwenye kituo tuachie sisi. Kwa sababu vile Magia amesema, watu wote wamefanyiwa training, na kwamba tukiona mtu anahitaji usaidizi, watu wetu pale katika ile laini wataweza kumchukua, hata kuwaomba wale wengine ambao ni wazima kwenye ile laini wampatie ile nafasi afanye nini, achomoke apite akapige kura yake, kwa sababu kila mtu anahitaji kufanya nini, kusema hiyo siku. Kwa hivyo ni kujileta, alafu ukifika hapo sasa tutaweza kumchukua na katika ile hali ya kawaida ya kuchukua wale wengine ambao wako na special needs na tunawashughulikia. Makofi kwake tafadhali. Mtakusema? Mimi naitwa Victor. Swali yangu ni issue ya watu wazee, wale watu wa Kongo. How old is mtu mkongo? Ukweli ni kwamba hakuna uzee huwa unaandikwa usoni. Uzee unaonekana kote mwili wote. Si ndivyo? Na ukweli ni kwamba sisi wa Kenya, mimi vile nimekuzwa kwetu, ni lazima nimheshimu mzee, niwe namjua, niwe simjui. Na licha ya kumheshimu, ni haki na ni wajibu wangu kumsaidia popote pale anahitaji usaidizi. Kwa hivyo, hawa clerks wetu wanaoangalia queuing pale nje, ukweli ni kwamba lazima wawe na maadili kama yangu, kwa vile mimi ni mkubwa wao. Kwa hivyo pia wazee hawezi piga ninio, kuweka laini, hapana. Wataenda wapigishwe kura na watoke waende.
Yes, thank you very much. Joseph. Hey. Question number one. Kuna wale jamaa wanasema, they were registered as voters somewhere in Malaba. Right now they are in Mandera, in Dadaab working. Chances of them moving from Mandera to Malaba is very limited. How are they going to be allowed to vote? Is there that possibility that they'll be allowed kusema like we are going to say? Okay, question number two. According to the commission law, the polling station is supposed to be closed as around 5. There are some challenges, weather, electricity. How are you going to handle that? In terms of security. Well done. Okay. Joseph anasema, mimi ni mfanya kazi. Na nimepigwa uhamisho transfer. Mm-hmm. Nimeenda Mandera. Jameni mimi kura yangu ya Embakasi nitaifanyia nini? Mm-hmm. Ama kura yangu ya Kisumu mie nitafanya nini mimi? Kwamba sheria iwazi ya kwamba ukienda utapiga kura mahali ulijiandikisha kupiga kura. Kwa hivyo kama ni Mombasa Likoni utaenda tu kule Likoni kupiga kupiga kura. Alafu tunawaomba wale waajiri employers wawapatie wafanyakazi nini? Ruhusa. Kwa sababu sauti yoyote ile ambayo tutasikia hiyo 8 August ati ni kura yako. Kwa sababu utasemea kupitia nini? Kweli. Kura yako. Jameni waajiri, hata wanaajiri wa nyumbani, wafanyakazi wa nyumbani, waruhusuni wale watu waende wapige kura. Alafu akaweza tena kutuuliza swali lingine. Ansema hii KIMS kit ambayo tutatumia ku identify voter. Je, tuna mipango gani ya kuhakikisha kwamba iko na power kwa sehemu ambazo hakuna stima? Si ndio? Ameuliza hivyo. Kwa sehemu ambazo hakuna stima, hii KIMS kit itakuwa na power bank. Kama vile ambavyo huwa tunabeba power bank kwa simu kawaida, si ndio? Itakuwa na power bank mbili hiyo siku. Na alafu kuna ile betri yake ambayo tutatumia, ikiisha tunaweka power bank, na ikiwa ni shule itakuwa na power, basi tutaweza kuiweka, kuisinika kwenye ile poti ya power iendelee kujicharge. Kwa hivyo mambo ni shwari. Sisi kama swali limejibiwa sana in terms of lines. Mungu kuhusu malaini, mtu sisi kama hiyo tuongee na ya pili, na ya pili pia umesema mambo ya power. Lakini yeye kuna sisi mambo ya tuseme pale saa 11 bado lines ni mingi na skia inafungwa saa fulani. Nikichelewa ndambo hapana wewe niaje kwa nini umewe. Okay. Wacha nijibu nini hiyo. Mambo ya line kwanza lazima mjue kwamba tulipunguza line, si zile mtazikuta hata watu 1000 wamepanga line moja. Kila polling station maximum ya watu wanaopiga kura kwa ile polling station ni watu 700 tu. Na nimeziangalia, mwanzo ni chache sana zimefika hiyo 700. Nyingi ni 400, 500, 600. Kwa hivyo kitu kimoja nataka kuambia Jimmy wa Kenya, muhakikishe sikio mtarauka mapema, endeni mvote ndio utoke mapema ile saa 11 ikifika uwe umevote. Lakini labda kwa sababu moja ama ile nyingine huwezi enda pale mapema. Ukweli ni kwamba kama saa 11 itakukuta ukiwa tayari umeshapanga ile laini, huwezi kutolewa. Utabaki pale mpaka upige umalize. Haya, bado mambo ya power. Nafikiri pia alikuwa na wasiwasi labda power pia inaweza kupotea. Vitu kama hivyo. Ukweli ni kwamba huwa tuna generator na pia huwa kuna gas lamp katika kila polling station. Alafu mambo ya security, hiyo nafikiri tunajua kwamba kawaida katika kila polling station huwa tuna maaskari wawili wanao angalia usalama. Na kitu cha muhimu, hatutoi maaskari kutoka mbinguni tuwaangushe. Utagundua ni wale wale maaskari wa mnapitana nao hapo mnawaona. Hao ndio tulichukua tukatrain na wanajua ni kazi gani wanataka na kufanya. Na wao kila kitu watakachofanya pale watakuwa wameambiwa na presiding officer. Yes. Well done. Time is not on our side, Lakini maswali poa sana, maswali za muhimu, kwa sababu tumesema lazima tuwasaidie, watusaidie ndio tufanye election poa. Lakini kesho pia ni siku, na hizo maswali zile ambazo zipakia tazijibu kesho. Until kesho. Usi haki kwa watu wote. IEBC. Nitume huru. IEBC. Your vote, your future.